wassalati alwusta wa qumu lillahi qaniti. Hifadhini, zichungeni swala zenu hizi kwa kuziswali kwenye wakati wake, wassalati alwusta, na sala ya alasiri, na sala ya alasiri, msilale, tekelezeni sala hii, wa qumu lillahi qaniti, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Wa qumu lillahi qanitin, simameni kuitekeleza swala hiyo kwa kunyenyekea. Leo hii ndugu zangu katika imani, wako wengi katika Waislamu tunaitekeleza sala katika njia ile ambayo asiyefundisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazembea katika kuiswali kwa wakati wake, tunazembea katika kuiswali kwenye jamaa kwa pamoja msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali. Katika hekima kubwa hapa ni mwisho wa aya, ni kichuo. Fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali. Manhum, kina nani hao? Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao swala zao wanazisahau, ni wale ambao swala zao wanazisahau. Maana yake yuakhirunaha, wanazichelewesha. An waqtiha, kwenye wakati wake, wanaziswali kwenye wakati wanaotaka wao. Kiwa na shughuli zake za kidunia, anaweza akaipangia sala, nitaiswali baada ya masaa mawili matatu. Baya zaidi kipindi hichi cha siasa, watu wanakaa kwenye mikutano ya kisiasa kuanzia saa saba mpaka saa kumi na mbili, kuanzia saa mbili asubuhi mpaka saa kumi na mbili. Hawa ni Waislamu. Fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, aole wao wale ambao wanaoswali swala zao wanazisahau, hawazikamilishi, wanazichelewesha, wanaziswali nje ya wakati. Mmoja wa wanazuoni, aya hii ilipotelemka au alipoisoma aya hii, akasema alhamdulillah alladhi qala an salatihim wa lam yaqul fi salatihim. Alhamdulillah, namshukuru Allah alladhi qala an salatihim, ambaye amesema an, amesema nje, ni an inaonyesha nje ya sala zao, hawapo katika sala. Hakusema fi salatihim, si kwamba ametulaumu tunaoswali ndani ya sala yetu. Ole wao wale ambao wamesahau kabisa sala, sio wale wanaoswali. Ndugu zangu katika imani, hama na acha kabisa alghiba wa namima, kusengenya, kufitinisha. Maala asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, la yakhlu majlisun hadhihi alayam min alghibati wan namima, hakuna kikazi watakatokaa watu siku hizi isipokuwa watasengenya, isipokuwa atasengenya. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwatahadharisha na kusengenya akasema, atadhuruna malghiba, ili watu wafahamu nini kusengenya. Akawaambia masahaba, mnafahamu nini kusengenya? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhikruka ahaka bima yakra, ni pale unapomtaja ndugu yako kwenye jambo analolichukia, awe nalo au asiwe nalo,
kama ilivyokuja katika hadithi, in kana fi akhi ma aqul, kama lile ninalosema kweli analo, ni muongo, ni mwizi, ni kweli mwizi, kweli muongo. Qal, mtume akasema, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana fihi ma taqul faqad ihtabtahu, ikiwa kile unachokisema anacho kweli, hakika umemfanyia ghiba, umeshamsengenya. Islam kati yako na Muislamu mwenzako, kuna mlango wa nasaha, kuna mlango wa kumpa nasaha umefunguliwa, dinu nasiha. Lakini watu wameacha mlango huo, hawasemi wewe una kasoro hii, kumwambia yeye mwenyewe kwamba wewe una kasoro hii na hii na hii, jirekebishe, bali wanakaa kwenye majalisi, tunakaa kwenye vikazi vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevisema ndani ya Qur'ani, akasema la khaira fi kathirin min najwahu, hakuna khairi katika mazungumzo yao ya siri mengi.